Na mtazamaji wa Wasafi Media, ripoti zinatokea hapa jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na leo nipo na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi. Na leo kikubwa zaidi bwana, kuna watu takribani 4 ambao wamekamatwa kwa tuhuma za kumiliki silaha kinyume na sheria. Sasa hapa atatueleza mkakati mzima jinsi jeshi la polisi lilivyoweza kufanya kazi ya kuwakamata vijana hao, na atatuambia ni silaha za aina gani. Asante sana, nashukuru. Tunaendelea kupambana na kazi kuhakikisha mkoa wetu wa Dodoma unaendelea kuwa salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kimaendeleo. Sawa. Tumesikia kuhusiana na ripoti ambayo umeitoa leo kuhusu vijana 4 ambao wamekamatwa kwa tuhuma za kumiliki silaha kinyume na sheria. Ni silaha aina ya 2 kwa maana ya pistol pamoja na nyingine ambayo imetengenezwa kienyeji, ikiwa na risasi zinazotumia risasi za shotgun. Yao inatumia risasi za shotgun. Lakini pistol tumekamata ikiwa na risasi 15. Lakini ya shotgun ya risasi 5 za shotgun. Kwa hiyo tumekamata katika maeneo tofauti. Pistol tumekamata katika mtaa wa Kikuyu Mission, huu upo katika jiji la Dodoma, lakini hii iliyotengenezwa kwa kienyeji inayotumia risasi za shotgun, hii tumekamata wilaya ya Mpwapwa ambapo ilikuwa na risasi za shotgun 5. Kwa hiyo hii yote ni msako na operation ambayo ni endelevu kwa kutumia taarifa za kiintelijensia, bila kusahau kushirikiana na wananchi, ushirikishwaji wa wananchi ambao nao wamesaidia sana kufanikisha ukamatwaji wa silaha hizi. Sawa, hii silaha ya pistol ambao wamekuta na hii bastola ina pistol na silaha 15 hizo, watu ambao wamewakamata hao wawili walikuwa na umri gani na eneo majira sangapi ambao mliweza kuwakamata? Hao pistol ni vijana wadogo takriban miaka 19. Lakini hao shotgun miaka hii ya silaha iliyotengenezwa kienyeji almost takriban miaka 30. Kwa hiyo wana range kati ya miaka 20 30 hao waliotengeneza silaha ya kienyeji ambayo inatumia risasi za shotgun. Kwa hiyo ni range ya miaka 20 mpaka 30 na wastani. Lakini hao wengine miaka 10 wa pistol. Hao pistol miaka 10 inaonekana ni wadogo sana. Pengine katika kulitazama ile mkono, pengine labda vijana hii silaha labda wamechukua kwa wazazi wao, labda baba ni wao wenyewe ndio walikuwa wakimiliki. Hao ni vijana ambao kiuhalisia wanatuma za kiuhalifu wote ambao tumekamata na wamejihusisha katika matukio mbalimbali ya kiuhalifu. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi, ndio maana tukuweza kutaja majina yao. Kwa hiyo ni watu ambao kwenye rekodi zetu inaonekana wanajihusisha na vitendo vya kiuhalifu, uhalifu mbalimbali ikiwemo uvunjaji na makosa mengine ya wizi. Kwa hiyo sio kwamba ni watu ambao wapo tu kwamba ni raia wema, bado wanatuma ambazo zinaendelea kufanyia uchunguzi, ni tuma za vitendo vya kiuhalifu. Tunafahamu kwamba silaha huwa zinaonyesha mmiliki ni nani katika usajili. Hili mmelitazama vipi? Ishabainika kwamba mmiliki wa silaha hizo ama ni watu tu ambao walikuwa sehemu silaha na kwanza kuimiliki kinyume? Ndio maana tunasema tunaendelea na uchunguzi. Uchunguzi bado unaendelea. Kikubwa kwamba hao watu tumewakuta na hizo silaha kinyume cha sheria, lakini uchunguzi bado unaendelea. Na hii ya shotgun imetengenezwa kwa kienyeji, kwa hiyo kuwa na namba. Kwa hiyo uchunguzi utakapokamilika tutajua sasa walitoa wapi, miliki ni nani, lakini kikubwa kwamba hawa ni watu ambao wanajihusisha na uhalifu na vitendo vya kiuhalifu. Kuna hiki ambacho unakifanya sasa hivi kamanda, kutembelea makundi mbalimbali, lakini pia unahusisha masuala ya michezo kwa ajili ya kukutana na vijana. Pengine katika hiyo imesaidia kwa kiwango gani kuhakikisha kwamba hali ya usalama mkoa wa Dodoma inakuwa vizuri? Hiyo imesaidia kwa sababu vijana hawajihushishi na uhalifu.
kwa sababu watu tunasema vijana wasijihusishe na uhalifu. Tunapokutana nao tunawasisitiza vijana wasijihusishe na vitendo vyovyote vya uhalifu. Kwa kuna baadhi ya vijana wameacha kujihusisha na uhalifu. Hiyo ni moja, lakini pili ni kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu. Kwa hiyo wametoa taarifa za uhalifu na uhalifu ndio mafanikio tunayoona. Tumekamata hivi vitu, lakini kwa ushirikiano nao kuna watu wametoa taarifa za uhalifu na uhalifu ndio maana tumefanikiwa. Asante sana Kamanda Katabala. Asante sana.